Sisi tumejipanga. Asante sana maridadi, pozi tena pozi kibisha. Na kwa sasa basi kikosi ambacho kinakuendelea ni kikosi ambacho hapa basi ni kikosi cha wasanii wa sanaa. Sisi tulijipanga mapema.
Mercenary. Cheku manino shusha. Excellent. General amefika. Ni aje? Poa sana. You must be Makanga. Mimi ni sikuenje lakini sasa unaenda kupindukia kwa wewe. Hata unamaliza beta ya simu ba. Hapana, unajua uko kamera. Simama hapo mbele ya bike. Nikuchukue vizuri. Kaa vizuri kwa bike. Kalia. Kalia guys. That Superbike champion Mark Makanga, assistant pastor. Ndio huyo. Kwa highway, yeye ndiye anatuombeanga hapa tukiwa highway. Alafu kuna our media team leader. Poa sana. Kwa fitting. They're going to have an interview. They're a Superbike racer. This being the first time we are hosting a champion kwa nini channel yetu. Ndio hivyo. Tunataka utu represent vizuri, usiende kushaya wewe hapo hivyo. So kenye tunataka kufanya tutapiga lap acha hata mzima GoPro itaisha moto. Sasa Hakuna kitu unajua.
imefanyika bro? Poleni. Pikipiki zina watu weusi, hakuna mtu mweupe anapekaa pikipiki. Ni zibutu tu kisura baya. What? Kameshika. Nitakupiga viboko unipeleke kule utanipeleka. Get ready.
To reach our destination, we must be iron like a lion in Zion. Utania hapa wewe. Nilikuwa nataka tutanuko nyuma penye kuna lake, penye kuna space. Popcorn kwa hii miti. Tutania hapa pia. Sasa tutan turudi alafu kisha pale kwa makademia najaribu kuinua bike. So kuja mbele yangu hapo ni tunataka kusimama hapo kwa manini tupige interview alafu hiyo tutafanya tukienda. Ama? Sawa. Haya. Tunasimama hapo. Hapa kwa kwenye kuna rive hapa ndipo tukipita nini kwa kona. Utani guide. Tutakuwa mbele yangu. Sawa.
Wewe jamaa mwingine nilikuwa nataka aseta hapa tuchukue. Alikuwa set up, mbona sikumuona? Nilitaka asimame hapa a set up tena.